kuanza kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani. Karibu mtazamaji wa Kabumbu Show, ni siku nyingine tena tunakusana katika kipindi chetu ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya soka nchini Tanzania, hususan ligi kuu ya Tanzania bara inayodhaminiwa na Vodacom. Kazi ni kwako. Siku ya leo utakuwa nami mwongozaji wako Zainabu Idi nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mayai ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya Young African pamoja na Oscar. Siku ya leo mada yetu kuu tunazungumzia timu ya Mbeya City ambayo hivi karibuni imeweka hadharani matumizi yake. Kikubwa ambacho tunakiangalia siku ya leo ni je, mapato ambayo yameweka hadharani au matumizi yanaweza kuondoa migogoro katika timu hiyo ikasababisha timu iweze kufanya vizuri. Kabla ya kuendelea kipindi chetu, twende tukawapate wadhamini wetu, tukirudi tutaendelea. Shinda na Kabumbu, chemsha bongo na Kabumbu ujishindie 1,050 kila siku, milioni 1 kila wiki na milioni 5 kila mwezi. Kucheza Kabumbu, tuma soka kwenda 15725 na jibu maswali kujipatia fursa ya kushinda. Vodacom, kazi ni kwako. Asante sana wadhamini wetu Vodacom. Kama tulivyosema hapo awali, mada yetu kuhusu ya leo tunazungumzia timu ya Mbeya City ambayo siku si nyingi waliweka bayana swala zima la mapato na matumizi ya wadhamini wao. Labda tunaanza tunalionaje ili swala la Mbeya City kuweka kila kitu bayana hususan swala zima la mapato na matumizi? Unajua, hii ni hatua nzuri sana ambayo kwa kweli Mbeya City wanatakiwa kuigwa na vilabu vingine. Kwa sababu pamoja na kwamba inategemea na nature ya timu, kwa sababu sio kila timu inawajibika kutoa mapato na matumizi. Kwa mfano timu kama vile Azam, kwa sababu ni timu ya mtu binafsi, sio lazima kutoa mapato na matumizi. Lakini katika hali ya kawaida, timu ambayo inawadhamini, mara nyingi wadhamini huwa wanapenda kujua fedha zao zinatumikaje, na inawapa confidence pale wanapokuwa wanaona kwamba fedha walioingiza kwenye klabu ina impact moja kwa moja kwenye timu. Utakumbuka Mbeya City kumekuwa na mazungumzo mengi sana, kumekuwa na minongono mingi sana, watu wakihusisha fedha zilizoingia za udhamini ambao wamepata udhamini mkubwa mwaka huu wa Binslum pamoja na kampuni nyingine, wamekuwa wakihusisha na matokeo. Kwa hiyo hatua ya Mbeya City kuweka wazi mikataba ya mapato na matumizi, ingawa hawajakwenda kwenye detail, hawajazungumza masuala ya mishahara ya wachezaji. Wamezungumza tu namna ambavyo timu ilikuwa inapata zile fedha na namna ambavyo inazitumia. Kwamba kwa mfano wamezungumza mwaka jana hawalikuwa hawana mdhamini, lakini walitumia shilingi milioni 700 kutoka chanzo cha ndani kwa maana ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Lakini hata baada ya kuongezeka wadhamini, wameeleza kwamba pamoja na uwepo wa wadhamini, lakini fedha za wadhamini zinaendesha kwa 49% tu. Kwa hiyo bado 50% zaidi, 50% plus ni fedha ambazo zitoka kwenye halmashauri ya jiji. Kwa hiyo kwa kweli ni hatua nzuri, na inapunguza, kwanza inaongeza confidence kwa wadhamini, lakini inapunguza pia minongono. Kwa mfano kama ambao alikuwa anazungumzwa Mbeya City kwamba kuna matumizi mabaya ya fedha, lakini kwa hatua ambayo iliweka kwamba kwa mwezi huo wanapata kiasi hiki, hawakwenda kwenye detail kwa mapato ya wachezaji kwamba mchezaji fulani kwa kiasi fulani, lakini kwa kile walichokiweka, kwa kweli ni hatua nzuri na ni hatua ambazo especially kwa vilabu vya wanachama wanatakiwa waige. Okay, Oscar, atufikiri kwamba kwa hiki ambacho amekifanya Mbeya City hivi karibuni, sawa kama anavyosema Mayai kwamba ni mfano wa kuigwa, lakini kwa upande mwingine tukiangalia atuhisi kwamba kwa wale ambao watumishi wako ndani ya halmashauri, kipato ambacho kimewekwa ni kikubwa ambacho tofauti na kile ambacho kinaingizwa na wadhamini, lakini hatufikiri kwamba kitendo hiki kilichofanywa kwamba huenda kuna wengine ile yale mapato yalikuwa kama gelesha, lakini kuna watu hawapati vile, ikazua mambo mengine. Inaweza ikatokea hivyo ambavyo unajaribu kuzungumza, na nilikuwa najaribu kuangalia taarifa ambayo wameitoa. Bado kuna kitu kikubwa ambacho nakiona, kuna uwezekano mkubwa sana bado kikaendeleza minongono. Cha kwanza ni kwamba wameweka wadhamini wao wawili, Binslum na Coca-Cola. Lakini kiuhalisia bado kuna Vodacom ambaye ni mdhamini wa ligi kuu. Kuna kiasi cha fedha ambacho anatoa kwa timu shiriki. Lakini pia kuna Azam TV, na hapo kuna fedha ambazo zinaingia kwenye timu. Sasa kwenye taarifa ambayo wameitoa, wamezungumzia habari za Coca-Cola ambao wanawapa milioni 60, lakini pia wamezungumzia Binslum Tires Company Limited. Kwa hiyo minongono itaendelea, watu watataka pia kujua vipi kuhusu Vodacom pesa ambayo wanaingiza inatumikaje, lakini pia vipi kuhusu fedha ambazo zinapatikana kutokana na ile haki ya kurusha matangazo, haijazungumziwa kabisa. Na ukiachana na hilo, taarifa yao pia inazungumza kwamba timu inatumia kwa mwezi matumizi ya kawaida, ukiachilia mbali mishahara ya wachezaji pamoja na viongozi, milioni
49. Watu wanataka kujua, kwa sababu ukisema milioni 49 peke yake sidhani kama itakuwa imewatendea haki. Wanatakiwa kuibreak ile milioni 49 watu waweze kujua inatumikaje. Mimi sidhani kama walivyotoa hivyo block kwamba tunatumia milioni 49 kwa mwezi. Nafikiri kwenye bodi, kwa sababu ile ni timu ya halmashauri, najua inamilikiwa 100% na halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo naamini kwamba bodi ya uongozi ya halmashauri pengine ndio anaweza kawa anatakiwa kupelekea breakdown kwamba hizi 49 milioni ni kwamba tunalipa kempu kwa siku kiasi fulani, timu ikiwa kambini, kuna masuala ya madawa ya wachezaji, mambo ya matibabu, issue za vifaa vya wachezaji, maji ya kunywa, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri kwa ile hatua tu kwanza ya kuthubutu kuweka mapato, ingawa mimi mapato na matumizi, ingawa hawajataja mapato yote na matumizi, kwa mfano umezungumzia issue za Azam TV pamoja na wadhamini wengine, lakini so far kwa ile kuthubutu tu kuweka ile budget, I mean mapato na matumizi, ni hatua ambayo inatakiwa kuungwa mkono. Sasa hapo hapo tukija kuangalia kwamba kwa mujibu wa kwa wenyewe walivyotoa ile taarifa, walidai kwamba wametoa vile kwa ajili ya kuwafanya wanachama na mashabiki waelewe kile kitu kilichokuwa wazi imani, na wasiamini kile ambacho ndio kilichokuwa sababu kwamba Mbeya City inafanya vibaya kwa sababu ya swala zima la fedha. Je, kuweka wao uwazi huu inaweza ikasaidia Mbeya City kaje kufanya vizuri? Itasaidia kwa sababu pamoja na mambo mengine katika taarifa yao wamezungumza kwamba, kwa sababu haya yalizungumzwa kwa sababu kulikuwa kuna minongono kwamba hakuna, yani mafao ya wachezaji hayajaongezeka. Yani ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu hakuna ongezeko katika upande wa mafao kwa wachezaji. Kwa hiyo walichokisema hawakutaja moja kwa moja kwamba kumuongezea kiasi gani, kwa sababu itakuwa ni utawaletea tabu wachezaji. Ukisema wazi kwamba mchezaji fulani tulikuwa na wa shilingi 20,000 mwaka huu tunampa shilingi 25,000, unaweza kumletea tabu kwenye familia na kwenye jamii. Lakini wamezungumza tu kwamba kuna ongezeko la mafao kwa wachezaji kuanzia kwenye mishahara pamoja na bonasi za mechi. Hiyo wamesema. Sasa labda wachezaji ndio waje ku approve wrong viongozi wao, lakini naamini kwa sababu wametoa kwenye taarifa ya fedha, kwa hiyo it's obvious, nafikiri itakuwa ni sahihi kwamba kuna ongezeko. Lakini katika swala ambalo wamezungumzia Oscar kwamba kwa ukitaka kuzungumza lazima useme wazi kila kitu, mimi nafikiri ile ni timu ambayo inamilikiwa na halmashauri, na naamini kwamba kwa minongono ambayo ilikuwa imezungumzwa huko nyuma kwamba timu haifanyi vizuri kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha, kwa kiwango fulani itakuwa imesaidia hii ripoti. Na hata wachezaji pengine wanaweza wakaenda kuulizwa kwamba je, mafao ambayo walikuwa wamepata mwaka jana na mwaka huu kuna tofauti? Kwa hiyo kama watasema kweli, mimi nafikiri ni hatua ambayo inatakiwa kupongezwa kwa kweli. So far, ingawa bado hawaja disclose taarifa zote, lakini so far wanatakiwa kupongezwa. Mpenzi mtazamaji wa Kabumbu Show, tunaenda kwenye break fupi. Tukirudi tunakuja katika kipengele cha Facebook ambapo tunapata maoni mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu. Ongea bure. Vodacom kwenda Vodacom, ufurahie uhuru wa maongezi baada ya dakika 3 ukijiunga na bonga bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vodacom, kazi ni kwako. Asante sana wazamini wetu Vodacom. Kama nilivyowaahidi hapo awali kwamba tukirudi tunakuja katika kipengele cha Facebook katika ukurasa wetu wa Kabumbu Show. Huyu wa kwanza anaitwa Benjamin Gabriel kutoka Kigoma, anasema kuweka mikataba ya wadhamini sio shida japo hawajaweka yote hadharani. Mimi nadhani hakuna usawa katika mgao wa pesa kati ya viongozi na viongozi au viongozi na wachezaji. Hivyo kuleta mpasuko ndani ya timu, migogoro itazidi kutokana na gharama zinavyokwenda. Unalizungumziaje hili, Oscar? Mchezo wa soka ni mchezo ambao umetoa uhuru. Makubaliano ambayo mtu anaingia ndio kile ambacho anakipata. Kwa hiyo wachezaji wanalipwa kwa kwenye viwango tofauti, lakini pia makocha nao wanalipwa kwenye viwango tofauti. Huyu mwingine anaitwa Ari Philip, hajasema anatokea wapi. Yeye anasema ni jambo la kuungwa mkono, maana wadau wengi walianza kuhusisha matokeo ya kufanya vibaya kwa Mbeya ni sababu za fedha za wadhamini. Ni lazima watu wafahamu kuwa hela za udhamini hutolewa kwa awamu na sio kwa mikupuo kama wengi wanavyodhani. Hata mikataba ya Azam TV na Vodacom ndivyo ilivyo. Eh, na nafikiri wameeleza vizuri tu katika taarifa yao kwamba kwa kipindi fulani huwa wanapewa hela fulani na wadhamini huwa watoi hela kwa mkupuo kama ambavyo wakasema. Kwamba kwa mwezi fulani wanatoa kipindi. Kuna nyingine wanatoa quarterly kwa baada ya miezi mitatu, lakini kuna wengine wanatoa baada ya mwezi kwa mujibu wa taarifa yao. Kwa hiyo kimsingi kwa matumizi yao ya milioni 49 kwa mwezi bado kuna mapungufu, na wameshasema kwamba hiyo za wadhamini ni 49% tu, zaidi ya 51% ni fedha za ndani ambazo ni halmashauri ya jiji la Mbeya ndio imekuwa inaendelea kutoa. Huyu anaitwa James Mwasapila kutoka Mbeya, anasema yeye binafsi hajapenda
wangeweka wazi mikataba yote na si hii miwili ambayo ya kwao binafsi. Hayo ni maoni ya watazamaji wetu walotuma kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Ni wakati mwingine tu tukaone maoni ya watazamaji wetu ambao wametuma kupitia WhatsApp katika namba zinazopita kwenye screen yako. Kuhusu mapato na matumizi ya club, mimi sioni umuhimu wake kwa kuweka hadharani, lakini kwa kesi ya Mbeya City ni sawa walivyoweka mapato yao hadharani, kwa sababu hii inaondoa doubts kwa mashabiki na watu mbalimbali. Lakini in general sijaona umuhimu wa kuweka mapato na matumizi hadharani. Kwa hiyo kwa ajili hiyo ni kazi ya bodi. Wakishajua bodi inatosha. Naitwa Noela. Kwa upande wangu siungi mkono hii mada, kwa sababu gani? Mbeya City wamekuwa under pressure, ndio maana wakafanya maamuzi waliyofanya. Ila in case kwamba ingetokea wamefanya kwa kituo na bila kuwa pressure kwa kichochote, ilikuwa ni jambo jema na ningeunga mkono moja kwa moja. Hao ni watazamaji wetu wa Kabumbu Show walitutumia maoni yao kupitia WhatsApp. Nawe mtazamaji unaweza kujirekodi na kututumia kupitia namba ambazo zipo katika screen yako. Kwa hivyo sasa tunaelekea mtaani, tunaungana na mwenzetu Jonathan Emmanuel ambaye amekutana na wadau mbalimbali wa soka waliozungumzia mada yetu ya leo. Baada ya hapo tunaenda kuungana na kiongozi wa leo ambaye tutakuwa na msemaji wa Ruvu Shooting Masawile, ambaye naye atalichambua kwa kina swali letu ambao tumeliweka mezani leo, pamoja na muendelezo wa ligi kuu kwa upande wa timu yao. Tukiwa na Vodacom, asante sana kwa kutuwezesha kufika hapa. Ni wizao wa mitaani ambao Jonas Emmanuel, balozi wako kutoka mitaani, tunazungumza na wadau kuhusiana na kila ambacho kimewekwa mezani. Tunazungumzia ni uwekwaji wazi kwa mapato na kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya klabu ya Mbeya City kutoka pale mkoani Mbeya. Sasa tukiangalia mfumo wa mpira Tanzania, tuko bado katika amacha, hatujaingia kwenye professional, ndio maana tunakuta hali ngumu vilabu vingine kuweka wazi taratibu zao. Lakini Mbeya City ni halmashauri, kwa hiyo halmashauri lazima ijue utaratibu wa kuajiri na kulipa watu wake. Lakini jambo hili kwa kuanzia Mbeya City, inabidi vilabu vingine haswa Simba na Yanga waige jambo hili. Hata hayo ambayo yanatokea naandikwa kwenye magazeti, mtu kapata milioni 20, 30, inakuwa ni kificho. Ukweli ukimuuliza mchezaji akikwambia, unaweza ukasikitika. Kwa sababu tunakwenda kwenye professional, jambo hili linatakiwa lifanyike. Tena lifanyike kwa uwazi kabisa bila ya kificho. Transparency ni mojawapo ya nguzo ya utawala bora, wanaita good governance. Kwa mimi nafikiri Mbeya City wameonyesha mfano, na kuzingatia kwamba ile ni timu ya wananchi na wananchi ndio wanaochangia au wanachukua mzigo mkubwa. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri kwamba wangeweza kuchangia zile contribution zao, zinasaidia sana kuleta pia morali, yani morali kwa wananchi kujua kwamba wanachochangia kweli kinafanya kazi katika na kinakwenda kwa wahusika, yani pale manufaa atakayopata ni kutokana yenyewe. Anajua mchezaji fulani alipola, lakini ina madhara kwa timu kama timu ndogo, sababu hizi timu ndogo hazina hela zao zenye za kulunduliza za wadau. Lakini unapotangaza vile wachezaji unawekea matabaka fulani. Simba na Yanga wanaweza, kwa sababu mabosi wapo wengi pale, kibada wapo wengi. Hata unaweza kujua mtu mwanachama Mbeya City kile anaipenda Yanga. Unaweza kukuta mwanachama wa Coast Union kile anaipenda Yanga. Ah, mfumo ni mbaya sana, tena ni mbaya. Na mbaya utakuja kuzuru, inakuja kuzuru timu kutokana kila mtu. Mimi nitajua mshahara mwenzangu, na mwenzangu atajua mshahara mwenzie. Lakini mimi nitaangalia nguvu ninayotumia uwanjani ni kubwa zaidi. Kabumbu Show bado iko mitaani, tunazungumza na wadau kadha wa kadha kuzungumzia kila ambacho kimeshatambulishwa hapo awali. Kilicho kuwepo mezani ni kwamba kile kitu ambacho kimewekwa na timu ya Mbeya City tayari kishajulikana. Wadau wanazungumzia vipi kuhusiana na kuweka mapato na kuweka wazi kila matumizi ya Mbeya City katika ushiriki wa ligi kuu ya Vodacom? Wadau wako wengi sana wanazungumzia kuhusiana na hilo. Jinsi walivyofanya Mbeya City kuweka wazi mapato ya wachezaji, kwanza wachezaji wenyewe watakuwa na hope, ule unyonyaji ule unakuwa amna, sababu kuna wengine wanaweza kasikia tu kuna mchezaji kasajiliwa kutoka Kagera labda kaenda Mbeya City, ila ile usajili wake ile kipato chake hawakitaji. Kwanza kabisa vilabu vyetu vikubwa viwili Simba na Yanga waige mfano huo waliofanya Mbeya City, ambao ni timu ndogo tu iliyochupikia, waige mfano huo.
wachezaji wengi wananyonywa, nasikia labda mtu amesajiliwa kwa milioni 70, unakuta kwenye mkataba wake ila alopewa milioni 40. Alafu mkataba umeisha unakuta naidai klabu. Ushauri wangu mimi kwa vilabu vingine waige mfano wa Mbeya City, ni mzuri yani. Kimimi binafsi nimeupenda, sijui wadau wenzangu. Kitendo ambacho kichoka na Mbeya City kwangu mimi nakichukulia ni vizuri. Kwa sababu hata kama timu nyingine zote Simba na Yanga kama wanaweka bajeti yao kwa makocha, kwa wachezaji, mizogozogo na mihangaiko na mikusanyano ya wachezaji kufanya chini ya kucheza ni kiwango chini ya mgogoro, isingetokea kwa sababu kila mtu posho yake ingekuwa inajulikana. Kuna baadhi ambapo nilikuta watu kama makocha, viongozi huwa wanaficha ni maposho, kwa sababu kuna wachezaji wanasajiliwa, utasikia mchezaji amesajiliwa huwa analipwa milioni 2, lakini ile milioni 2 haimfikii mchezaji, inamfikia kiongozi anagawana pasi kwa pasi. Ndio maana unakuta timu Mbeya kama Simba, Yanga zinakuwa na mgogoro kutokana na mishahara ya wachezaji haiwekwi bayana. Ingebidi yani kwa wote wapate mfumo kama wa Mbeya City, kwa sababu hata makocha kulipwa kwao inabidi kila mtu aelewe. Kama sisi mashabiki tunasikia tu bwana Mlishongasa analipwa milioni 3, lakini katika milioni 3 haiendi kwa Ngasa, utasikia nyingine inaingia kwa viongozi. Kitu chokifanya Mbeya City ni kitu kizuri, kwa sababu tumeona vilabu vyetu Simba na Yanga miaka mingi vimeanzishwa. Wengine wameanzishwa mwaka 1935, wengine wakafuatia. Lakini hata siku moja tujawahi kuona katika gazeti au katika chombo chote cha habari kwamba Simba au Yanga wametoa mapato yao ya mwaka mzima, na sisi wanachama kwa sababu tunalipa ada 12,000 kwa mwaka, lazima tujue 12,000 yetu imenunua mchezaji gani. Na vile vile kitu ambacho kinachonisikitisha kwamba makocha wa timu za Simba na Yanga hawatuambii wanalipwa shilingi ngapi na pesa hizi zinatokana na wapi. Tunasikia Cristiano analipwa kiasi fulani, mchezaji fulani analipwa kiasi fulani, ile kutokana na wote na uwazi. Lakini sisi wachezaji wetu tunasikia kupitia katika magazeti, hatuna uhakika kama kweli labda nani Jonas Mkude alikuwa analipwa 700,000. Mimi ni Jonas Emmanuel, balozi wako kutoka mitaani. Endelea kutazama Kabumbu Show. Kama ilivada ya Kabumbu Show kutembea sehemu kadha kadha kuzungumza na baadhi ya viongozi wa timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom ili kujua vitu ambavyo vinaendelea ndani ya timu hiyo. Tupo na Masaubu ile msemaji wa timu ya Luvu Shooting, na hapa nazungumzia yale ambayo yapo ndani ya timu yake, hasa ni swala la usajili, lakini pia tutagusia na kila ambacho tumekiweka mezani kuhusiana na kuweka wazi kwa mapato na kila kitu kinachofanyika ndani ya klabu ya Mbeya City. Kwa wao vipi wamejipanga na muonekano wao uko vipi ndani ya Luvu Shooting. Ila kwanza tunaanza na swala zima la usajili. Ya sisi kama vilabu vingine, mara baada ya kumalizika kwa mzunguko wa 7, timu yetu tulimaliza mzunguko huo tukiwa na pointi 7, tukiwa katika nafasi ya 7. Si mwenendo mzuri sana na wala sio mbaya, kwa sababu timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom ziko 14. Sisi kama uongozi wa Ruvu Shooting siku zote tunaamini mwalimu ndiye mtaalamu, ndiye anayejua hitaji la timu ni nini, ndiye anayejua nini kifanyike ili timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo siku zote huwa hatumuingilii katika kazi zake. Tulianza kazi mara moja ya kujaribu kutafuta ni nani yuko wapi, ana kiwango na ubora kiasi gani katika kucheza mpira. Betra Mombeki ni miongoni mwa wachezaji ambao tutakuwa nao msimu huu. Tumemalizana kwa mazungumzo, kilichosalia ni kusaini tu mkataba. Kumbuka ile ni timu ya jeshi, na wachezaji ambao wameondoka wanakwenda kushughulika kwa masuala mengine ya kikazi. Kwa hiyo tutawakosa wachezaji takriban 7 hivi. Kwa maana hiyo, haya dirisha la usajili kufunguliwa ikiwa tayari imechezwa mechi 7, kuna manufaa kwa timu yenu? Ya sisi kwa ujumla imetusaidia, kwa sababu tulikuwa na hitaji hilo, na hitaji hilo ndilo limeshughulikiwa kwa kipindi hiki. Kwa kweli ni muda muafaka, sisi katika hilo tunashukuru. Unapokuwa katika vita siku zote akili yako ni kufanya wewe uende kushinda ile vita. Hii ni vita, mashindano haya ligi kuu ya Vodacom ni vita. Na ukienda katika vita wewe unajua kwamba unakwenda kupigwa. Bara nyumbani ule watoto. Tuzungumzie hili ambalo tumeleweka mezani na pengine nimeshazungumziwa huko studio kuhusiana na uwekwaji wazi na kwa matumizi na usajili na kila kitu katika timu ya Mbeya City. Kwa wao wamejipanga vipi kuhusiana na hili? Sisi kwa kweli huwa tuna utaratibu. Mchezaji tunapomsajili anasaini mikataba. Mikataba inaonesha kila kitu, atalipa mshahara kiasi gani kwa mwezi, ni marupurupu yepi ambayo atakuwa anayapata. Kila kitu hiki kiko wazi. Lakini sasa kutangazia umma moja kwa moja kwamba mchezaji fulani
anapokea kiasi hiki cha mshahara. Mwalimu wetu anapokea kiasi hiki cha mshahara. Inaweza ikawa na faida, lakini pia inaweza ikawa na athari zake. Wenzetu Ulaya wameendelea. Haya mambo ya kukabana kabana haya yamepungua. Lakini kwa nchi zetu hizi zinazoendelea, bado shida kubwa ipo. Familia, ndugu, jamaa wanaokuzunguka, kishaweka wazi kwamba mtu huyu anapata kiasi hiki cha mshahara. Familia zetu ni duni, kwa hiyo wataona kwamba mtu huyu anapata kiasi kikubwa. Watamsakama, shida zote atasukumiwa yeye. Mbeya City tayari wenyewe wameshatangaza kuweka wazi kila kitu. Neno moja kwao. Mimi ni washukuru katika hilo kwa sababu wamekuwa wawazi. Kwa hiyo walifanye hili kwa umakini, watafakari kwanza mara mbili mbili kwamba tunalifanya hili kwa faida ya nini? Tunalifanya hili ili weje. Tukilifanya hili litaongeza nini katika timu yetu tunapokuwa katika michezo mbalimbali ya ndani pengine na nje ya nchi kama watakuwa wamepata nafasi hiyo. Basi hayo ndio yamezungumzwa na afisa habari wa timu ya Ruvu Shooting kuhusiana na kila ambacho tumezungumza naye kuhusiana na maandalizi ya timu yao, lakini pia na kila ambacho kimewekwa wazi na timu ya Mbeya City kinatakiwa kufanywa mfano kwa vilabu vingine vya ligi kuu ya Vodacom. Mengi yamesikika. Mimi naitwa Jonas Emmanuel, balozi wako kutoka mitaani. Asante sana Vodacom. Chemsha bongo na kabumbu ujishindie 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na milioni tano kila mwezi. Kucheza kabumbu, tuma soka kwenda 15725 na jibu maswali kujipatia fursa ya kushinda. Vodacom, kazi ni kwako. Asante sana Jonathan Emmanuel. Kama tulivyosikia wadau mbalimbali walivyoweza kujadili hili swala pamoja na msemaji wa Ruvu Shooting, kwa upande yake yeye ameonekana kutokubaliana kabisa na swala la Mbeya City kuweka mambo wazi. Vipi kwa upande wako? Kuna wakati mwingine unaona kama kuna mashiko kwa habari ya mambo kuyaweka wazi hususan kwenye timu hizi za wananchi, lakini pia nikubaliana na kile ambacho Ali alizungumza awali kwamba kwenye timu za wananchi wakati mwingine unapoweka habari kama hizi wazi unajiweka wewe kwenye mazingira mazuri kama kiongozi. Kwa upande wako Mayai vipi? Ni kweli, kwa sababu amezungumzia Masau Bwire kutokana na experience yake ya timu ya Ruvu Shooting. Timu za jeshi kama alivyozungumza hapo kwamba zina taratibu zake za fedha kwa mujibu wa sheria za kijeshi. Lakini kwa timu za wananchi, swala la kuweka wazi ni swala ambalo halipingiki kwa mtu yote, ili kujenga confidence kwa wachezaji, kwa washabiki, pamoja na kwa wao ambao wanatoa pesa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba kuna faida au kutokuwa na faida, it's obvious kwangu mimi kuna faida kubwa kuweka mikataba wazi kulikoni hasara ambayo unaweza kaipata kwa kuifungia. Ingawa masuala ya mishahara ya wachezaji inatakiwa kuwa siri, lakini kwa mambo mengine mimi nafikiri hakuna tabu kuweka wazi. Ukiangalia timu ya Mbeya City kama Mbeya City ilivyokuwa mzunguko mwaka jana na msimu huu wa mwaka huu, labda kitu gani ambacho kifanyike ili at least iweze kurudi katika makali yake ya zamani? Sasa moja kati ya hatua ambayo wameichukua ni hiyo, kwa sababu ilikuwa kuna speculation, ilikuwa kuna maneno yanazungumzwa kwamba inawezekana kwamba fedha zinatumiwa vibaya, yeah. Pengine ndio sababu timu inafanya vibaya. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo aliyochukua ya kuweka mikataba wazi wadhamini, ili watu wajue kwamba hela iliyopo ni kiasi hiki na inatumika hivi. Alafu hatua nyingine ya pili ni kurekebisha mbinu za kiuchezaji za ndani ambazo mwalimu Mbusi pengine ndio anatakiwa azifanyie kazi kabla ya tarehe 26 wakati ligi inaanza, au amesharekebisha matatizo ya kiufundi. Oscar, unasemaje? Nini ambacho unawashauri Mbeya City ili waweze kurudi kwenye makali yao? Nadhani tunapozungumzia makali yao, obviously tutakuwa tunalenga moja kwa moja uwanjani. Nafikiri mwalimu ameona moja kati ya tatizo kubwa sana ni safu ya ushambuliaji, kwa sababu Mbeya City wamekuwa hawafungi magoli. Kwa hiyo mwalimu atakuwa ameliona, na I'm sure kwenye hili dirisha ambalo tuko nalo mwalimu ataona mahali pa kuongeza nguvu ili timu iweze kupata magoli na hatimaye irejee kwa kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Mtazamaji wa Kabumbu Show, unaweza kuibuka milionea leo kwa kujibu maswali ya Vodacom kwa kutuma neno soka kwenda 15725. Miongoni mwa maswali ambayo ukijibu leo hii unaweza kuibuka milionea, la kwanza ni chemsha bongo mpya Vodacom inaitwaje? La pili, unaweza kushinda shilingi ngapi kwa kushiriki chemsha bongo ya Kabumbu kutoka Vodacom? La tatu, unajiunga vipi na chemsha bongo ya Kabumbu kutoka Vodacom? Na la mwisho, unatozwa kiasi gani kushiriki chemsha bongo ya Kabumbu Vodacom? Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa East Africa TV kuanzia mwanzo hadi hapa tunapofikia tamati. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainabu Idi nikiwa sambamba na wachambuzi wetu Oscar Osa pamoja na Ali Mayai. Na kusii usikose kujiunga nasi siku na wakati kama wa leo katika kipindi chetu cha Kabumbu Show, na kuacha na mchezaji wa wiki.
Ongea bure. Vodacom kwenda Vodacom, ufurahie uhuru wa maongezi baada ya dakika tatu ukijiunga na bonga bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vodacom, kazi ni kwako. Okay, naitwa Gideon Brown Benson. Nakumbuka nilikuwa nimeanza mpira nikiwa mdogo tangu shule. Kwa shule, lakini mpira ushindani nimeanza kucheza mwaka 2006. Ligi daraja la kwanza. Nilipotoka ligi daraja la kwanza timu moja ilikuwa inaitwa Hatua Afrika. Ipo Buguruni, bosi wetu akawa anaitwa Michael Mtaita. Baada ya hapo nikasaini Moro United 2006 hiyo hiyo. Hayupo kwenye ligi ila mara kwanza mwaka jana kacheza ile South Mbogo. Ni beki ananipa tabu sana kwa sababu atumia nguvu akili. Namkubali kwanza kipa mmoja Shaban Kado. Yeah, ni golikipa ambaye namkubali ana uwezo mzuri. Yeah. Kusema kweli sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tulianza ligi vizuri. Kipindi cha kati tukawa tumepotea kidogo. Lakini changamoto ya mpira. Ila kwa kweli tumejiandaa vizuri na sasa hivi sitosha tumepata mwalimu mwingine. Najua atatuongezea vitu zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tumevipata. Kwa na imani tutafanya vizuri, pia mashabiki wetu wana imani na sisi. Wasituchoke. Kwa sababu kiangalia timu kweli tunacheza vizuri. Ni mistake tu ambazo zinatokea za kawaida. Wazidi kutunga mkono. Mimi kwanza ni fundi magari. Pia ni dereva kwa magari makubwa, naweza kuendesha magari makubwa. Mimi naisi mpira kwa kwenye damu kwa sababu babangu pia naye alikuwa anacheza mpira japokuwa hajacheza kwa level kubwa. Anacheza sana akiwa jeshini huko. Kacheza japo mimi alikuwa hataki kabisa nicheze mpira. Lakini mimi pia kwa sababu nilikuwa napenda mpira. Ndio hicho kilichofanya mimi nipende mpira na mimi. Mara kwanza nilipokuwa nasajiliwa na kwa mara kwanza nilipokuwa nacheza ligi kuu. Nimepata sahihi kusaini ligi kuu. Nilikuwa na furaha sana. Sababu ndio ilikuwa ndoto yangu kucheza kwenye ligi kuu. Japo ndoto yangu bado haijatimia. Matarajio yangu kucheza professional. So hapa. Hata hivyo nahisi muda so mrefu inaweza katimia kwa sababu najitahidi sana kujituma ili nipate mafanikio haya. Nampenda sana Cristiano Ronaldo sababu ni striker mzuri, anajua kufunga, ana kila kitu mpaka kamilika. Nakumbuka nilikuwa nipo Moro United, niliumia nikasimama mpira kucheza kwa miaka takriban miaka kama miwili hivi. Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.